Ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Nyumba ya Simulizi, karibu sana. Leo tunaianza rasmi simulizi yetu mpya na ya kusisimua iitwayo Zena na Bettina. Hii ni hadithi iliyojaa maumivu, mapambano na jinsi ambavyo ujasiri unaweza kuzaliwa kutokana na unyanyasaji. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii ambayo bila shaka itakugusa moyo, itakufundisha uvumilivu na kukuonyesha jinsi jamii inavyoweza kumwangusha mtu. Tumeandaa matukio mengi ya kusisimua ambayo yatakufanya uburudike. Kama bado hujalike, naomba ubonyeze kitufe cha like hapo chini, comment maoni yako na share video hii na marafiki zako. Pia niambie unatutazama ukiwa wapi, comment bendera ya nchi yako hapo chini. Jambo muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii na ubonyeze kengele ili usikose sehemu zijazo. Tuanze. Bettina alikuwa binti wa miaka 22, mwenye sura ya upole ulioonekana hata kabla hajafungua mdomo. Alikuwa mpole kupindukia, mtaratibu katika kila jambo, na mwenye heshima ambayo hata wazee wa kijiji waliipenda sana. Aliishi na mama yake pekee kwenye kijumba cha udongo kilichokuwa pembezoni mwa kijiji, karibu na mto mdogo uliopita nyuma ya nyumba yao. Maisha yao hayakuwa makubwa, lakini yalijaa upendo na utulivu wa aina yake. Tangu utotoni, Bettina alikuwa na mwili mnene. Unene wake ulianza kuonekana akiwa darasa la 3, na kadri miaka ilivyokwenda, ndivyo mwili wake ulivyozidi kuongezeka. Mama yake alikuwa akimwambia mara zote, "Mwili ni mwili mwanangu, cha muhimu ni heshima na moyo wa utu." Lakini maneno hayo mazuri ya mama hayakuweza kufuta uchungu wa kila siku alioupata kutoka kwa watu waliomzunguka. Wanawake wengi kijijini walimcheka Bettina. Mabinti wenzake hawakuwahi kumuona kama mtu wa kawaida. Badala yake walimuona kama kichekesho, mtu wa kumsema, wa kumdhihaki na wa kumdharau hadharani. Walimuita majina ya ajabu ajabu, na walipomuona akipita, baadhi yao walisukumana huku wakicheka, wengine wakipiga kelele za kejeli. Kwao, mwili wa Bettina ulikuwa kama sababu ya kumchoma maneno na kumkatisha tamaa. Kile kilichomuuma zaidi ni kwamba yote haya hayakuanza alipokuwa mtu mzima, hapana. Aliyapitia tangu akiwa msichana mdogo shuleni. Akiwa shule ya msingi, alikumbana na maneno ya maumivu ambayo ndani yake alitaka hata waliomwambia wangejua tu jinsi maneno yao yalivyomchana moyo. Mara nyingi alijaribu kuyapuuza, alijaribu kuishi kama wengine, lakini kila alipofanya hivyo, kelele za dhihaka ziliendelea kumfuata kama kivuli kisichoachana na mtu. Wakati mwalimu anaingia darasani, wanafunzi wengine walikuwa wakitulia, lakini kama Bettina angeingia akiwa nyuma, baadhi walinong'ona huku wakigeuka nyuma kumtazama kana kwamba ameleta kitu cha kushangaza. Wengine walitoa maneno ya dharau wakisema, "Pisheni njia, kibonge anakuja." Yote hayo yalikuwa yakimuumiza, lakini alipuuza. Alikuwa mtiifu. Aliamini kuwa uvumilivu ungekuwa dawa. Lakini haikuwa hivyo. Siku zilivyosonga, mizaha iliongezeka. Katika michezo, hakuna aliyemtaka awe kwenye timu yao. Walimu walipoagiza shughuli za pamoja, mara nyingi Bettina alikuwa wa mwisho kuunganishwa kwenye kikundi, kwa sababu hakuna aliyetamani kushirikiana naye. Maneno ya dhihaka kila siku yaliyokuwa yakimtingisha kama, "Nani ataweza kushikamana na mtu mwenye mwili kama huo?" au "Huyu akivaa sare mpya tu zitapasuka." Mama yake alikuwa akiona mabadiliko ya tabia za binti yake, kutokujiamini, kukaa kimya na kukwepa watu. Mama yake alijitahidi kumtia moyo, lakini wakati mwingine hata maneno ya mama hayakutosha kumzuia binti yake kuyaamini yale wanayosema watu. Kadri miaka ilivyokwenda, Bettina aliishi akiwa mbali zaidi na marafiki, mbali zaidi na jamii, na hatimaye mbali zaidi na ndoto zake alizowahi kuwa nazo. Alifanikiwa kuendelea na masomo hadi sekondari, lakini hali haikubadilika. Dhihaka, kebehi na unyanyapaa vilimfuata kama bahari inavyofuata ufukwe. Mwanzoni alivumilia, alijaribu kupambana na hali hiyo, alijaribu kuonyesha kuwa hata kuwa na mwili mkubwa, bado alikuwa msichana mwenye thamani. Lakini je, mtu anaweza kuvumilia mawe ya maneno kila siku bila kuvunjika? Siku moja, akiwa kidato cha pili, kuna kundi la wasichana lilikaa nyuma ya darasa wakimcheka kwa sauti kubwa kana kwamba hawajui anaweza kusikia. "Huyu si mwanafunzi, ni mzigo tu kwenye benchi," mmoja alisema. Wengine wakacheka hadi machozi. Bettina alijaribu kuendelea kuandika kwenye daftari lake, lakini mistari ilianza kujaa machozi yake badala ya wino. Siku hiyo alirudi nyumbani kimya. Hakumwambia mama yake kilichotokea. Alikaa kitandani mwake usiku mzima, akitazama paa la nyumba yao, akijaribu kuelewa ni kwa nini dunia ilikuwa ikimfanyia hivyo.
Alihisi hana thamani, hathaminiwi, hana nafasi katika ulimwengu unaomzunguka. Hatimaye, alifanya uamuzi ambao mama yake kamwe hakutegemea. Bettina aliomba kusitisha masomo. Hakuwa tayari tena kukutana na macho ya dhihaka, hakutaka kusikia tena kelele za kebehi, hakutaka tena kupigana na maneno ambayo yalikuwa makali kuliko makucha ya simba. Alipoacha shule, maisha yake yalibadilika kabisa. Alikaa nyumbani akimsaidia mama yake kwenye shughuli za kila siku. Lakini ndani yake kulikuwa na jeraha kubwa, jeraha la kutengwa na jamii, la kukosa kuonekana kama binadamu kamili, na la kuamini kwamba mwili wake ulikuwa adhabu aliyopewa bila sababu. Hivyo ndivyo safari ya Bettina ilivyoanza, safari ya msichana mwenye moyo mzuri lakini aliyeumizwa na ulimwengu ambao haukujua thamani yake halisi. Katika mabinti wote waliokuwa wakimcheka na kumdhalilisha Bettina, kulikuwa na mmoja aliyesimama juu ya wengine wote kama kiongozi wa ukatili, binti aitwaye Zena. Zena alikuwa na umbo dogo, sura ya kujiona, na tabia ya kulazimisha kila mtu amwogope. Alipenda kuwa katikati ya kila tukio, awe ndiye anayesema, na mara nyingi awe ndiye chanzo cha mauzauza. Kwa watu wengi kijijini, Zena alikuwa msichana wa kawaida tu, lakini kwa Bettina, ndiye aliyekuwa kisababishi cha majeraha ya kila siku, majeraha yasiyoonekana nje bali ndani ya moyo wake. Zena hakuwa tu miongoni mwa wanaomcheka Bettina, ndiye aliyekuwa kinara. Aliongoza kundi la mabinti wenzake kama vile ni jeshi lililofundishwa kazi moja, kumvunjia Bettina heshima na kumfanya aamini kwamba hana thamani yoyote. Alikuwa mjanja katika kutengeneza mazingira ya kumkosesha amani. Mara nyingi angeinua sauti yake kwa makusudi, ili kila mtu anayepita asikie dharau zake. Kila Bettina alipokuwa akipita karibu, Zena alikuwa wa kwanza kusema, "Angalia anavyotikisa ardhi huyu, na mwili wake kama nguruwe." Maneno hayo yalikuwa kama wimbo kwake, wimbo wa uharibifu wa nafsi ya mtu mwingine. Aliyakariri kiasi kwamba hata bila yeye kuwepo, baadhi ya wasichana wengine waliiga maneno hayo na kuyasema bila hata kufikiria madhara yake. Kwa nini Zena alimchukia Bettina kiasi hicho? Hakuna aliyewahi kujua. Labda ni kwa sababu Bettina hakuwa mtu wa kujibishana, au kwa sababu hakuwa na makundi wala marafiki wa kutetea upande wake. Au huenda Zena alipenda tu kuona mtu akiumia, ili ajisikie mwenye nguvu zaidi. Bettina alikuwa shabaha yake rahisi. Wakati mabinti wengine wa kijiji walipokuwa wakitolewa posa, wakivaa shera nzuri na kufuatiwa na vijana waliowatamani, Bettina hakuwa na mtu. Wala hakukuwa na tetesi za kijana yoyote kumtaka kwa siri. Kivuli cha unene wake kilionekana kumfukuza kila mwanaume kijijini. Mara nyingi, vijana wakiendelea na utani wao pale uwanjani au kwenye vijiwe vyao, maneno yao yangempiga Bettina hata kama hakuwa karibu. Huyo Bettina ukimuona atakufilisi, kijana mmoja alisema huku akipiga teke jiwe dogo chini. Ana mwili mkubwa sana, utafanya kazi ya kula tu siku zote, mwingine alijibu huku akicheka kwa sauti kubwa. Walijiona wababe, bila kujua wanavunja moyo wa binti ambaye hakuwahi hata kuwaumiza. Maneno kama hayo yalipita masikioni mwa Bettina mara nyingi kuliko alivyoweza kuyahesabu. Kila alipofika kwenye korido za sokoni, hata wamama wachache nao walikuwa na vicheko vya chini chini. Alipita tu, na macho ya watu yalikuwa yakimfuata. Wengine wangesema, mama yake anahitaji kumsaidia huyu mtoto apungue, si kwa sababu ya urembo tu, ila hata afya. Wengine wangetabasamu kwa kejeli bila aibu. Hata hivyo, cha kuumiza zaidi haikuwa maneno ya vijana au wanawake, hapana. Kilichomvunjia Bettina nguvu zaidi ni sauti ya Zena. Sauti hiyo ilibeba dharau ya hali ya juu, kiburi kilichopitiliza, na unyama ambao hata baadhi ya watu wazima walijiuliza mara moja, huyu mtoto ana nini? Lakini kwa sababu Zena alikuwa binti wa mwenyekiti wa kijiji, hakuna aliyemwadhibu, hakuna aliyemkemea waziwazi. Mara nyingi Zena alichagua kumzomea Bettina sehemu ambazo watu wengi wamekusanyika. Iwe sokoni, kisimani, au hata kanisani mara chache walipokutana. Alihakikisha Bettina hasahau kuwa yeye ni mtu wa kuchekwa. Alihakikisha anaumiza hisia zake kila alipoweza. Na kama haitoshi, aliwahamasisha marafiki zake kuongeza moto. Nendeni mkamwambie leo, mwili wake unaonekana kama nguruwe aliyeshiba. Marafiki zake walikuwa wakitenda hivyo wakiwa na hakika kwamba Zena atawashangilia na kuwapongeza. Katika kijiji hicho, Zena alikuwa kama kiongozi wa kundi la kejeli, na ni wachache waliosimama kumkosoa. Bettina hakuwahi kuelewa kwa nini Zena alichagua kuwa adui yake. Wala hakutaka kuelewa. Aliumia tu.
Kila siku alihisi kama dunia imeweka mzigo mzito juu ya mabega yake, mzigo wa kulaumiwa kwa mwili aliozaliwa nao, kwa umbo ambalo yeye mwenyewe hakupenda lakini hakuwa na chaguo. Kijijini, kila tukio lililoendana na ndoa au uhusiano liliamsha maumivu mapya moyoni mwa Bettina. Aliona wasichana wenzake wakiolewa, wakipendeza katika gauni nyeupe. Lakini kwake, kila kilichopita kilionekana kama kumbusho kwamba hakuna anayemtaka. Ana mwili mkubwa mno, vijana walivyosema, vilikuwa vidonda ambavyo vilikaa moyoni kwa muda mrefu. Hata hivyo, ndani ya ukimya wa moyo wake, Bettina aliumia, lakini hakuwahi kumwambia yoyote. Aliishi maisha kwamba dunia yote ipo dhidi yake, na kila siku ilikuwa kama vita. Vita ambayo hakuchagua kuipigana, lakini kila mara alilazimishwa kuinua moyo wake na kuendelea mbele. Zena aliendelea kumfuata kama kivuli kibaya kisichotaka kumwacha, na kijiji kizima kiliendelea kumsukuma Bettina kwenye kona ya giza la kujiona sifuri. Lakini hawakujua kwamba hata katika giza hilo, moyo wa Bettina ulikuwa bado unapumua, ukisubiri siku ambayo huenda dunia ingesimama mbele yake na kumwambia, tunaona thamani yako. Siku moja jioni, Bettina alikuwa akitoka nyumbani kuelekea sokoni kununua mboga za chakula. Alikuwa amevaa gauni lake la rangi ya samawati na kujivuta taratibu barabarani, akijaribu kutokujali maneno aliyokuwa akisikia kila siku. Lakini kama kawaida ya kijiji kile, watoto hawakuwa na huruma wala mipaka ya maneno. Wakiwa wanacheza kandanda pembeni ya njia, ghafla mmoja wao alipiga kelele, Bettina kibonge nyanya! Bettina kibonge nyanya! Watoto wengine wakaimba wimbo ule kwa kelele kubwa, wakirukaruka huku wakimcheka. Baadhi yao walimtazama wakionyesha matumbo yao yaliyotokeza, wakijifanya wanatembea kama yeye. Bettina alisimama kidogo, akavuta pumzi, lakini wimbo ule ulipozidi, machozi yakaanza kujikusanya taratibu. Alitamani ardhi ifunguke immeze, kwani kila neno lilikuwa kama mwiba kwenye moyo wake. Aligeuka haraka bila kusema chochote na kuanza kutembea kwa kasi. Kila hatua aliyopiga aliisikia kama mgongo wake unazidi kulegea kwa uchungu. Hayo maneno ya watoto yalikuwa kama kumbukizi ya machungu aliyodumu nayo kwa miaka mingi. Kwa nini mimi, aliwaza huku akifuta machozi? Kwa nini kila siku lazima niwe kichekesho cha watu? Alipofika sokoni, moyo wake ulikuwa mzito kuliko mzigo wowote. Alinunua viungo alivyotumwa, lakini hata wauzaji waliomzoea waliona macho yake mekundu. Aliporudi nyumbani, mama yake alikuwa amekaa kibarazani, akishona vitambaa. Alipomuona binti yake, aliweka mshono chini haraka. Bettina, mwanangu, kuna nini tena? Mama yake aliuliza kwa sauti ya upole. Bettina hakuweza kujizuia. Alimkumbatia mama yake na kulia kwa nguvu, akitetemeka kama mtoto mdogo. Mama, wananiimba tena, kila siku maneno yale yale, naumia mama, nimechoka sana. Mama yake alimpapasa mgongoni pole pole akijaribu kumtuliza. Mwanangu, usiumie kiasi hicho. Watu wanasema maneno mabaya kwa sababu hawajui thamani yako. Mwili si adui yako mwanangu. Ni sehemu ya safari yako tu. Lakini Bettina hakutaka tena maneno ya faraja. Safari hii, uchungu uliokuwa umejikusanya kwa miaka mingi ulifika kikomo. Alijisikia amechoka kila sehemu ya nafsi yake. Mama, najiogopa mimi mwenyewe, najichukia sana. Kila nikijiangalia kwenye kioo najiona si mtu wa thamani. Mama yake alinyamaza dakika chache akimtazama kwa huruma ya kina. Bettina, hakuna kitu kibaya kama kumchukia unayeishi naye kila siku, mwili wako. Lakini unaweza kuubadilisha. Mwanangu, unaweza. Akamvuta Bettina aketi karibu naye, kisha akaanza kumweleza kwa utulivu. Kubali kupungua, sio kwa ajili yao, bali kwa ajili yako. Mimi nitakusaidia. Tutaanza kidogo kidogo. Hata mazoezi madogo yanaweza kubadilisha maisha. Na chakula tutaweka utaratibu mzuri. Bettina alitulia, akafuta machozi, na kwa mara ya kwanza katika muda mrefu, alisikia mwanga mdogo wa matumaini ukijitokeza ndani yake. Mama, una uhakika nitaweza? Mimi? Ndiyo mwanangu, unaweza. Jambo lolote lina mwanzo. Acha tuanze leo. Usiku ule, baada ya chakula, mama yake alikaa naye na kuanza kupanga mpango. Walikubaliana Bettina aanze kutembea kila asubuhi, hata kama ni hatua 500 tu mwanzoni. Pia apunguze kula vyakula vyenye mafuta mengi na sukari. Hakutakiwa kuacha kula kabisa, bali kula kwa kiasi na kwa mpangilio. Mazoezi ya kwanza kesho asubuhi.
Sitaki kukufanya mwepesi kwa ajili ya maneno ya watu, bali kwa ajili ya afya yako na furaha yako. Bettina alitabasamu kidogo, tabasamu lake la kwanza siku hiyo nzima. Licha ya maumivu ya ndani, aliamua kujaribu. Alijua haitakuwa rahisi, lakini mama yake alikuwa tayari kuwa bega kwa bega naye. Kabla ya kulala, alisimama mbele ya kioo mara nyingine. Aliona ule mwili ambao miaka yote aliuchukia. Lakini kwa mara ya kwanza, hakusema maneno mabaya. Alivuta pumzi na kusema kwa sauti ya chini, nitabadilika kwa ajili yangu. Nao ulikuwa mwanzo wa safari mpya katika maisha ya Bettina, safari ya ujasiri, kujikubali na kupambana na dunia iliyomkataa. Moyo wake ulihisi mabadiliko. Kesho yake alfajiri, kabla hata ya jua kuchomoza vizuri, Bettina aliamka. Alitoka kitandani akiwa bado na mawazo mengi, lakini ndani yake kulikuwa na nia mpya ya kupambana na maisha yake. Kwa mara ya kwanza alivaa nguo za mazoezi, suruali nyeusi na shati jeupe alilopewa zamani na mama yake. Akavuta pumzi ndefu na kutazama nje. Ubaridi wa asubuhi ulimgusa usoni, lakini hakuruhusu umrudishe ndani. Leo naanza safari yangu, hata kama itaniuma nitapambana, alijiambia kimoyomoyo. Alianza kwa kutembea taratibu, kisha baadaye akaanza kukimbia mwendo wa polepole barabarani kuelekea mteremko mkubwa unaopita katikati ya kijiji. Kila hatua aliyopiga ilimsisimua. Kulikuwa na hofu, lakini pia matumaini. Akiwa hajafika mbali, kundi la watu lilianza kujitokeza nje ya nyumba zao, wengi wao wakienda kuchota maji au kuandaa shughuli za asubuhi. Walipomwona Bettina akikimbia na kutokwa jasho, baadhi walicheka kimya kimya, wengine kwa sauti, aha, Bettina anakimbia! Kijana mmoja alipiga kelele, huyu lazima dunia inakaribia kuisha, mwingine akasema, na watu wakacheka. Lakini hakukuwa na mtu aliyemuumiza kama Zena. Zena alitokea pembeni, akiwa amebeba chombo cha maji, akawageukia wasichana wenzake na kucheka kwa dharau, halafu akamwangalia Bettina kwa macho ya kejeli. Ona huyu tukunyema, eti anafanya mazoezi. Wewe hata ukikimbia mwaka mzima, huo mwili wako hautabadilika. Kibonge wewe, acha kutufurahisha asubuhi. Ha. Kicheko kilichofuata kilikuwa kama radi kwenye masikio ya Bettina. Wengine walishika matumbo yao kwa kucheka, wakifanya sauti za kejeli na hatua za kukimbia huku wakimshabikia kwa dhihaka. Bettina alijaribu kupuuza. Alijaribu kukimbia mbele kana kwamba maneno yao hayamgusi. Lakini kabla hajapiga hata hatua mbili, machozi yalimtoka. Kila neno lilikuwa kama mkuki moyoni. Alihisi dunia nzima inamzomea na ina furaha kupitia maumivu yake. Akasimama. Akaangalia mbele, kisha nyuma. Alikosa ujasiri. Alikata tamaa. Aligeuka haraka na kukimbia kuelekea nyumbani kwao, safari hii sio kama mtu anayefanya mazoezi, bali kama mtu anayekimbia uchungu. Aliingia kwenye njia nyembamba inayopita karibu na shamba la mihogo, machozi yakimtiririka bila hata kujificha. Kwa nini wanichukie hivi? Mimi nimewakosea nini? Aliwaza kwa maumivu makali. Kwa nini hata kitu kizuri nikianza kufanya, wanageuza dhihaka? Alipofika nyumbani, mama yake alikuwa bado jikoni akipika chai. Aliposikia mlango ukifunguliwa kwa nguvu na kumwona Bettina akilia bila kujizuia, aliweka kijiko chini haraka na kukimbia kumkumbatia. Mwanangu, imetokea nini tena? Mama yake aliuliza huku akimshika mikono. Bettina alitetemeka akijaribu kuzungumza, lakini sauti ikaganda. Hatimaye kwa shida kidogo alitoa maneno, mama, wamenicheka tena. Wote? Mama, siwezi tena, kila nikijaribu wananiangusha. Mama yake alimpapasa mgongoni, akimvuta karibu zaidi. Mwanangu, tulia. Usilie sana. Watu wengine wanatamka maneno bila kufikiria athari zake. Hawajui uchungu unaopitia. Bettina alilaza uso kwenye kifua cha mama yake, machozi yakipita mpaka shingoni. Mama yake aliendelea kumfariji kwa sauti ya upole, ambayo ilimfanya ajisikie kidogo yuko mahali salama. Bettina, sikiliza. Hakuna jambo gumu kama kubadilika mbele ya watu wanaokucheka. Lakini kumbuka hili, mawazo yao hayaamui maisha yako. Maneno yao si hukumu ya mwisho. Mwanangu, unasafiri kwenye njia ngumu, lakini matokeo yake yatakuwa makubwa. Bettina alitikisa kichwa kwa udhaifu. Lakini mama, inauma. Ni kama napigana na dunia yote peke yangu. Hauko peke yako.
Mimi niko hapa. Na kama leo imekuwa ngumu, kesho inaweza kuwa bora. Usikate tamaa mara moja. Kila mshindi alianza kwa kuanguka mara nyingi sana. Mama yake alimpangusa machozi, akashika uso wa Bettina kwa mikono yote miwili na kumwambia, kama hukuanza leo hawangekucheka. Wanakupiga vita kwa sababu wameona mabadiliko yanaanza. Wanajua ukifanikiwa, hadithi ya maisha yako itageuka. Usikubali. Endelea mwanangu. Kidogo kidogo. Bettina alinyamaza, lakini ndani ya moyo wake, cheche ndogo ya ujasiri ilianza kuwaka tena. Alimkumbatia mama yake kwa nguvu, akipumua kwa kina. Na japokuwa machozi yalikuwa mengi usoni, ndani yake alijua safari haijaisha. Hii ilikuwa tu siku ya maumivu, lakini si mwisho wa mapambano yake. Jioni ya siku iliyofuata, Bettina alikuwa akitembea taratibu kuelekea sokoni. Alibeba kikapu chake cha plastiki mkononi. Alihisi uchovu wa mawazo na hisia nyingi baada ya tukio la jana. Alikuwa bado hajajua kama ataendelea na mazoezi au la, lakini kwa sasa alihitaji tu kwenda sokoni kumsaidia mama yake. Hewa ya jioni ilikuwa tulivu na vumbi dogo lilipaa kutoka chini ya miguu yake. Lakini utulivu huo haukudumu. Alipokaribia kufika mahali panapokatiza barabara ya kuelekea sokoni, alisikia sauti zile zile alizozizoea, sauti ambazo zilikuwa nembo ya maumivu katika maisha yake. Hahaha. Ona sasa, tukunyema wetu anaenda sokoni. Eti juzi alifanya mazoezi siku moja, leo tena yuko kama kawaida. Bettina hakuhitaji kuuliza ni nani. Zena alikuwa amesimama pale na marafiki zake wawili, wakimtazama Bettina kama kichekesho cha jioni yao. Zena alisogea mbele, akatikisa kichwa kama mtu anayehurumia jambo la kuchekesha. Lione hili. Lilijifanya linaanza mazoezi, sasa limeacha. Kwa kweli mtu mzima kutaka kujidanganya. Bettina, wewe ujue kabisa, huo mwili wako si wa mazoezi. Wasichana waliokuwa nyuma yake walicheka kwa dharau, sauti zikiungana na kelele za sokoni, lakini kwa Bettina zilikuwa kelele moja kubwa ya kumsukuma hadi ukingoni. Safari hii Bettina hakuwa kama yule wa jana, wala juzi. Hakuwa kwenye hali ya kulia au kujificha. Ndani yake kulikuwa na kitu kipya, hasira iliyokuwa imejaa maumivu ya miaka mingi. Akasimama. Akaangalia moja kwa moja usoni mwa Zena. Kwa mara ya kwanza sauti yake ilitoka kwa ukali ambao hata yeye hakuzoea. Zena, naomba uniache. Nimevumilia sana. Nimechoka. Niachie maisha yangu. Lakini Zena, badala ya kutulia, aliongeza moto wa dharau kwa harufu ile ile ya kiburi. Wewe nani unanikataza? Si nilishakwambia wewe ni tukunyema wa kijiji hiki. Hakuna mwanaume anayekutaka, hakuna anayekuheshimu, sasa unakuja kuniambia uniache? Wewe si kitu. Maneno hayo yalikuwa kama mafuta juu ya moto uliokuwa tayari unawaka ndani ya Bettina. Mwili wake ulitetemeka, si kwa woga, bali kwa nguvu aliyokuwa ameifunika kwa miaka yote. Alishusha kikapu chake chini taratibu. Akausimamisha mguu wake vizuri ardhini. Watu waliokuwa sokoni walisitisha shughuli zao taratibu, macho yao yote yakageuka kuangalia upande huo. Walihisi kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea. Bettina alitembea hatua 3 mbele, akasimama uso kwa uso na Zena. Na kuheshimu Zena. Lakini leo nitasimama kwa ajili yangu. Zena alicheka. Wewe? Kwa ajili yako? Ha. Kabla hata hajamaliza, Bettina alinyosha mkono wake mmoja, akamshika Zena shingoni kwa uthabiti. Watu walibaki midomo wazi. Kwa sekunde chache, Zena alionekana kama ameganda. Hakuamini Bettina ambaye siku zote hakuwa na ujasiri wa kuangalia mtu usoni, leo anamsimamia hivi. Kwa nguvu za ghafla, Bettina alimuinua Zena juu. Kisha kwa ukali na maumivu yake yote aliyobeba moyoni akamtupa chini. Zena alianguka kama mfuko mzito wa viazi. Kelele ilivuma sokoni. Watu walisogea karibu kidogo. Marafiki wa Zena walikaa kimya bila hata kupumua. Kwa sekunde kadhaa Bettina alisimama pale juu ya Zena, macho yake yakiwa yamebeba mchanganyiko wa uchungu, ujasiri na uhuru wa ajabu. Hakutoa machozi. Hakuomba msamaha. Siku hii ilikuwa tofauti na siku zote. Watu waliokuwa sokoni walianza kunong'ona. Umeona? Bettina amempiga Zena. Yaani kabisa amerushwa kama furushi la viazi. Sasa Zena amepata wa kumfundisha adabu.
Baadhi ya vijana walianza kucheka. Safari hii sio kumzomea Bettina, bali kumzomea Zena. Zena kapigwa na Bettina. Zena kapigwa na Bettina. Kicheko kilimzingira Zena ambaye alikuwa bado chini, macho yakiwa yamejaa hasira na aibu ambayo hakuwahi kuipata maishani mwake. Bettina hakuongeza neno. Aliinua kikapu chake, akageuka na kuanza kutembea kuelekea nyumbani kwao kwa utulivu, kama vile hakufanya chochote kikubwa. Lakini ndani yake moyo wake ulipiga kwa kasi, kwa hofu ndogo, kwa mshtuko, lakini pia kwa hisia kali za kushinda vita ya maisha yake kwa mara ya kwanza. Nyuma yake, Zena alisimama taratibu, akafuta vumbi nguo zake, macho yake yakijaa chuki nzito. Akaapa kwa sauti ndogo lakini ya kutisha, nitakachokufanyia Bettina, utahama kijiji hiki. Na hapa, hilo ndilo lilikuwa chimbuko la vita mpya. Vita ambayo haikuwa tena ya maneno ya dharau tu, bali ya kisasi kilichojaa giza moyoni mwa Zena. Jioni hewa ilikuwa tulivu, na nyumba ya mama Bettina ilijaa harufu ya ugali na mboga zilizokuwa bado zinatokota jikoni. Bettina na mama yake walikaa kimya mezani, kila mmoja akiwa na mawazo yake. Bettina bado alikuwa amechanganyikiwa na yaliyotokea sokoni. Alikuwa amefurahia kwamba kwa mara ya kwanza alijisimamia, lakini pia hofu ilianza kuuchukua moyo wake, hasa baada ya kile alichokisikia kutoka kwa watu kuhusu Zena kuwapa kulipiza kisasi. Mama yake aliangalia uso wa binti yake, akaona alivyokuwa kimya na mwenye mawazo. Bettina mwanangu, usijilaumu. Mtu akizidiwa huwezi kumlaumu. Ilitakiwa siku moja ujitetee, mama yake alisema kwa upole. Lakini kabla Bettina hajajibu, mlango ulipigwa kwa nguvu. Buguu! Buguu! Ukafunguliwa bila hata kusubiri kukaribishwa. Akaingia mwenyekiti wa kijiji, Mzee Makori, akiwa na uso mkali uliojaa hasira. Huyu ndiye baba mzazi wa Zena. Aliingia hadi sebuleni bila salamu, akasimama katikati ya chumba huku akiguna. Mama Bettina, nimefika kwa jambo moja tu, alianza kwa sauti ya ukali. Mwanao kampiga sana binti yangu Zena. Amemuumiza vibaya. Sasa hivi yuko kitandani akilalamika maumivu. Hiyo si tabia tunazotaka kijijini hapa. Lazima apewe adhabu. Bettina alisogea nyuma, moyo ukimdunda kwa nguvu. Mama yake alisimama haraka, akimkabili mwenyekiti. Lakini Mzee Makori, sio kweli kama unavyosema. Zena ndiye amekuwa akimnyanyasa mwanangu kwa miaka. Kila siku anamtukana, anamdharau, anamsababisha atoke machozi. Na juzi tu, alimcheka mbele ya watu wote. Bettina si mtu wa matatizo. Leo alijitetea tu. Hata kama, mwenyekiti aliingilia kwa ukali. Hata kama Zena ana makosa, sheria za kijiji haziruhusu mtu kuchukua hatua mkononi mwake. Bettina amempiga binti yangu. Hilo haliwezi kupuuzwa. Kesho asubuhi kuna kikao, na lazima mfike. Adhabu lazima itolewe. Kabla hajamaliza, aligeuka na kutoka nje bila hata kuaga. Mlango ukagonga tena kwa nguvu, ikawa kimya. Bettina aliketi chini, macho yalianza kujaa machozi taratibu. Mama, nitaadhibiwa kwa sababu ya Zena? Kwa kweli mimi tena? Aliuliza kwa sauti ya kilio. Mama yake alimsogelea, akamkumbatia kwa upole. Usiogope mwanangu. Watu wa kijiji wanajua tabia ya Zena. Tutakwenda kesho na tutasema ukweli wote. Lakini hata mama yake alijua moyoni kuwa Mzee Makori alikuwa na nguvu nyingi kijijini. Mara nyingi sauti yake ndiyo ilikuwa ya mwisho katika maamuzi. Kesho yake asubuhi, kijiji kizima kilikusanyika kwenye uwanja wa mikutano uliokuwa katikati ya kijiji. Wazee wa kimila, wanawake, vijana na hata watoto walikuwa pale kutazama kilichotokea. Kikao kilianza kwa mwenyekiti kusimama mbele, akiwa ametulia, lakini uso wake ulikuwa na hasira ile ile ya jana. Tumekutana hapa kwa sababu Bettina amempiga na kumuumiza binti yangu Zena. Hili ni jambo kubwa. Hatupaswi kuliacha. Watu wachache walinong'ona, wengine wakitafuta macho ya mama Bettina na binti yake. Wengine walikuwa wakicheka kimya kimya, wakimkumbuka Zena alivyorushwa jana sokoni kama kiloba cha viazi. Mama Bettina alisimama na kusema kwa sauti iliyotetemeka, lakini kamati ya kijiji, kwa nini hamsemi pia Zena anavyomfanyia mwanangu? Mbona hamsemi maneno anayomtukana nayo kila siku? Mbona hamsemi manyanyaso yake yote? Mnataka mtu avumilie mpaka lini? Lakini kabla hajamaliza, mmoja wa wazee wa kijiji alisema, Mama Bettina, tunajua hayo, lakini bado kosa ni kosa.
Bettina ametumia nguvu kumdhuru mwenzake. Lazima adhabu itolewe. Bettina alionekana kukata tamaa kabisa. Akasimama akajaribu kuzungumza kwa mara ya kwanza hadharani. Nimevumilia miaka mingi. Nimechekwa tangu nikiwa shule. Lakini sikutaka kumdhuru. Nilikuwa nimechoka tu. Lakini kamati ilishatoa uamuzi tayari. Mwenyekiti alisimama tena. Adhabu ya Bettina ni hii. Ataenda msituni leo hii na kurudi na sungura mweusi. Ni lazima. Bila hivyo, atachukuliwa kama anakaidi sheria za kijiji. Uwanja ulikuwa kimya. Hata watoto waliokuwa wakicheza pembeni walisimama kuelewa kilichotokea. Sungura mweusi. Watu walijua kuwa ni adhabu ngumu na mara nyingi ya hatari. Sungura weusi walikuwa wachache sana na mara nyingi walionekana tu kwenye sehemu za kina ndani ya msitu, mahali palipokuwa na wanyama wakali. Mama Bettina alisimama kwa hasira na hofu. Lakini hiyo adhabu si ya haki. Kwa nini binti yangu apewe adhabu hatari namna hii wakati Zena ndiye chanzo cha yote? Lakini hakuna aliyesikiliza. Wazee walikuwa wameamua. Bettina alilia kimya kimya, machozi yakimtiririka kama mvua ndogo. Alisimama polepole akaenda nyumbani kwao, akachukua kisu kidogo ambacho hutumika kwa shughuli za kawaida za nyumbani. Alijua asingeweza kukataa adhabu ile, angesema nini tena? Hakuna aliyemsikiliza. Akatoka nje ya nyumba yao, huku sura yake ikiwa imejaa hofu na huzuni. Watu walimwangalia akipitia njia ya kuelekea msituni, baadhi wakimhurumia, wengine wakishangaa, na wachache wakifurahia. Mama yake alimkimbilia, akamkumbatia, akalia naye. Bettina, mwanangu, kuwa makini. Usiingie sehemu za hatari sana. Tafuta sehemu za wazi, tafuta haraka urudi nyumbani. Lakini hata mama yake hakujua kuwa adhabu hii ingeanza safari mpya, safari ambayo ingetengeneza historia ya kijiji kizima. Bettina aligeuka, akafuta machozi yake, akavuta pumzi ndefu, kisha akaanza kutembea kuelekea msitu wenye giza uliotazama kijiji chote kwa ukimya wa kutisha. Safari ya hatari ilikuwa imeanza. Naam, mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tunapokomea kwa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya Zena na Bettina. Tumeona jinsi maneno ya kejeli yalivyomsukuma Bettina hadi ukingoni, na hatimaye jinsi alivyopata ujasiri wa kusimama, lakini sasa ameadhibiwa kwa safari hatari msituni kutafuta sungura mweusi. Nini kitatokea kwa Bettina kwenye safari yake hatari? Je, Zena atatimiza kiapo chake cha kulipiza kisasi? Na kwa nini wazee walitoa adhabu kali kama hiyo? Usikose sehemu ya pili ili kufahamu jinsi vita hii ya kijiji inavyoendelea. Asante sana kwa kufuatilia. Kumbuka kuacha maoni yako kuhusu tukio hili la Bettina kumpiga Zena, na usisahau kusubscribe na kulike ili tuweze kukuletea simulizi nyingi zaidi. Tukutane tena sehemu ijayo. Kwaheri.